Mimi ni washo. Sasa tumepata PS5. PS5 imetoka, yani 8K. Sasa unajua ile bezi yetu ya PS lazima ikambe na PS ile latest. So ile ni tumecontribute si wote. Mimi nimetoa mbao. Jody ametoa mundi, Kevo ametoa Facebook, alafu Sandra ametoa 65 books. So ni kitu kaso hivi. Lakini sasa hiyo sio watu wetu tumia. Juu hiyo so ndio ile fare ya kuendea PS huko. So hiyo sio watu tumia. Sasa tuko na 8K imebaki. 8K sasa ndio tunagawana 2020. Ama mvinya taweza. So nataka ufanye hivi. Bro na jumendi ufakba wei mkaa. Sindo. So nataka ufanye hivi. Endo chukwe ile mbogi yako finest. Mwende nao hapo Karen. Hapo mawikendi huko. Mademo kikamu. Masimungi vyo kikamu. Mwende walepisha 5K. Hakuna chini ya yo. 5K, 5K, 5K. Ikienda chini fika tu 3K. 3K hivi. Minimum 3K hivi. Uti 3K. Sasa. Afu iyo mbogi yako. Ndini utoko na saifu. Kituka 1K, 2K hivi. Hivo sasa. Alafu kikosa kutosha unaweza unaweza kama na sisi tuuze, sisi tunaenda kuuza ma body parts. So unaweza uza gallbladder yako. Unajua gallbladder yako yuko big, ndio maana unataka ngama demo wengi hivyo. Sasa nataka ukate kiasi ndio tuuze hiyo gallbladder. Najua inaweza kutoka ka 20 bob mbao hivi ama 40 bob, 40 bob hivi. Yeah, afa sasa kivu. Unajua John Deere tupatia malangs zake na kuanga amemaliza. So wewe ndiko na lungs lakini una kidney na unaliva. So lungs zako unajua yeye ana nini lungs na bado anaishi, lakini wewe uko nazo. So si lazima utumie zote mbili, unaweza tumia tu moja. So ukiuza lung moja na moja na juu kitu kama 10k hivi. So ukiuza lung alafu kwa kutosha unaanza kuuza esophagus parabellum. Esophagus parabellum ni ile inakuanga pale hapo kwa mguu. Esophagus parabellum hii inakuanga pale hapo kwa mguu, tutaenda kuicheki. Alafu ikikosa kutosha pia unaweza uza roho. Unaweza kiko na roho, unajua unanga roho. Unaweza uza kona moja ya roho hapo kiasi. Alafu tutakuwa fit, tutakuwa tukaribia sasa hiyo hiyo do yetu. Alafu sasa wewe unajua uwezi tupatia lungs, tutapatia kidney na nini? Kidney moja na liver. Unajua kidney na liver yote ni fibro pepo. Alafu sasa juu pia utumiaje akili, unaweza tupia kiasi tu kiasi tu. Utupe kitu kaya ya mbao hivi, tukatia ya mbao. Tukatia kidney ya mbao hivi. Alafu afuta kwa fit. Alafu pia unaweza ongeza kitu kama nephronias parabellas. Nephronias parabellas hapo. Kitu kaya. Alafu pia unajua inajua kwa istosha. Kidney na nini ni do kiasi sana. Ni kitu kaya 100 hivi. So ukiongeza consolata paraquelas. Sasa consolata paraquelas ile ndio kwanga nayo gallbladder nimeambia brayo. Na hiyo consolata paraquelas ndio kwanga hapo karibu. So unaweza uza. Alafu sasa mimi ndio ninakuangalia hiyo pia slash 5. Na mwalio pesa ni sichukuliwe na msemse kijaribu kuchukua ndio apiga video na apiga video wazi wazi apua apua. Twende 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 ni mawili twende twende.